inaonekana kuna breaking news. Kwamba kuna mtu ambaye kwa majina anaitwa Gachagua amepotea. Nimeona kuna picha imewekwa na imeandikwa mara ya mwisho alionekana amevaa koti kubwa. Amevaa koti kuu? Koti kubwa na amepotea. Na meno pia iko ndani. Kwa hivyo kama kawaida mtu akipotea tunajiuliza mara mwisho alionekana wapi na nani na alikuwa anafanya nini. Na mara ya mwisho Gachagua alionekana akiitisha kwa budget, akiweka budget ya wifi ya 10 million. Na kwa hiyo budget bado akaweka Vaseline ya 1 million kwa ofisi yake. Kwa hivyo lazima tujiulize swali, ndio tujue penye tutapata huyu kijana wetu mkorofi, kijana mtukutu kwa jina Gachagua. Na koti, duru za kuaminika zinaniambia kwamba wifi ya kawaida ni shilingi 1500. Kuweka wifi router ni 3500 hadi 2000, na unaweka wifi na una na kila kitu unataka, iwe ni Netflix iwe ni YouTube, una stream vizuri. Lakini Gachagua aliweka budget ya 10 million. Na pia usisahau akaweka pia budget ya Vaseline ya 1 million. Kwa hivyo mimi nikipeleleza nani Gachagua ako wapi? Naweza sema kwamba Gachagua ana watch kitu inaitwa ngwati. Na Gachagua ananyonga. Kwa sababu Vaseline ya 1 million. Vaseline ya 1 million ofisi ya Gachagua ilikuwa inafanyia nini? Wi-Fi ya 10 million ofisi ya Gachagua inafanyia nini? Si kila mtu hapa kuna wifi kwake? Si mnalipa shilingi 1000? Si mnalipa 2000? Kwa nini Gachagua analipa 10 million? Gachagua ana watch nguati live. Gachagua ako pound up, ataki interruption. Mara mingi nguati ziko recorded, lakini ya Gachagua ni live, kutoka streaming live from nini, California. Streaming live from nini, Thailand. Yes, Gachagua na watch nguati streaming live from Thailand. Wewe unajiuliza 10 million ya wifi ni nini? Kwa hivyo Gachagua alijua kwamba William Ruto anamfukuza. Sasa akanuna. Baada ya kununa kama kawaida kijana mtukutu akaenda akajifungia kwa nyumba. Kama kawaida kijana ambaye kwa adolescent akijifungia kwa nyumba, hataki watu wamuone, hata atoki, ananyonga. Gachagua. Ananyonga na kimbo, ananyonga na kasuku, ananyonga na Remis, ananyonga na Vaseline. Gachagua anatumia Vaseline kunyonga, kwa nini? Vaseline yenye tunatumia kupaka nini matako ya watoto. Anatumia Gachagua vibaya. Nasema Vaseline ibaniwe. Hatuwezi tumia Vaseline tena. Vaseline ya white. Sasa nauliza Gachagua. Uliitisha ndege uende upande mti. Ruto akasema, akapatia na oda jeshi wasikupatie ndege. Wasipatie mtu yoyote wa serikali ndege kufanya siasa. Sasa Gachagua wa kijana mtukutu, hiyo ni kitu ya kukasirikia. Amekasirika. Sasa uzime simu. Upotee. Hata bibi yako hujui uko wapi. Gachagua serious. Hiyo ni kitu ya kukasirikia. Gachagua kukakuwa na Limuru 3. Wakikuyu wamesema wanachagua kingpin wao na ni Uhuru Kenyatta. Sasa Gachagua, hiyo ni kitu ya kufuria kweli. Utupatie wasiwasi tuanze kunini kutangaza kwa magazeti. Ati Gachagua amepotea. Tunatumia mamilioni kutafuta deputy president. Gachagua, hiyo ni kitu ya kununia. Gachagua, nilikuona. Nikakwambia uache tabia yako ya ujinga tukutuambia ati wewe ni truthful man. Ati unaambia wa Kenya ati shareholders hii pande na shareholders hii pande. Na Ruto wako anasema kitu kama hiyo. Ruto wako anasema ujinga kama hiyo. Sasa Ruto wakutaki. Wakikuyu wakutaki. Wajaluo wakutaki. Wakamba wakutaki.
Jakaranda hakutaki, warembo hakutaki, masnegu na hakutaki. Sasa umejifungia umeenda kunyonga. Kashagwa, nilikuona. Kashagwa nilikuona. Na hukusikia. Yeah. Nikimalizia bwana speaker. Yes. Nimeona Limuru 3 pale wanakusanyika. Wanakusanyika. Wanataka kuchagua kingpin wao. Na hii ni pigo kubwa sana kwa Wajaluo. Unajua kila mwaka ya uchaguzi wa Kikuyu wamekuwa kwa debe. Lakini hii mwaka imetupita ya 2022 wa Kikuyu hawakuwa kwa debe. Wa Kikuyu walikaa kando baada kuelekezwa na Uhuru Kenyatta ili waachie Wajaluo wachukue hii kitu. Kwa sababu waliona wameichukua sana na wakataka sana irotate. Lakini sisi Wajaluo ni nani? Tukaregarega. Yeah. Tukaleta mchezo. Yeah, Wajaluo. Tukaleta ukumbavu. Tukaleta ukiritimba. Ikaenda. Asante. Ikaenda. Sasa. Sasa Wakikuyu wamekusanyika. Vijana wagwan. Vijana wagwan. Vijana Sasa Wakikuyu wamekusanyika. Wamesema 2027 wako kwa debe. Tutakimbilia nani sisi? Haya. Imeenda. Hii kitu imeenda. Hii kitu imeenda.